Dej. Ljudje. Ljudje. Kasi mi kasi. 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 Ljudje. Congratulations. Tunajua ile shida iko sasa hivi Kitui. Ni pesa yetu inakuja mingi kutoka County Revenue Fund kwa serikali ile kubwa inafika hapa Kitui na hiyo pesa inapotea bila kusaidia wananchi wa kawaida. Kwa hivyo kwanza tukasema lazima tutafute mtu ambaye anaelewana na hii maneno ya pesa. Mtu ambaye anajua finance vizuri, anajua kuchunga pesa ya wananchi wa kawaida na anajua kuhakikisha hiyo pesa imetumika vizuri kwa maendeleo ya wananchi wetu waendelee na mbele